Ruto president kukaa na Raila ni kitu mzuri kwa sababu wafadhali wakae washindwe kuelewana wapigane ngumi kwa hiyo nyumba lakini wa Kenya tuwe salama. Watoto wetu wasikufe kwa ajili ya sisi wanasiasa. Ninaunga hiyo kitu mkono na ningependa kuomba ndugu zangu kutoka Mount Kenya. Nimeona jana wamekimbia wakiteta kwamba lazima deputy president awe ndani ya mkutano. Members of parliament from Mount Kenya, you are being premature. Kwa sababu watu wa kwanza wawili kukaa alikuwa Ruto na Raila bandu babuna ikura. Alafu wamepitisha kwamba wataita watu tano kutoka upande huu, tano kutoka upande huu, alafu wakae maneno ishe. Kama Mount Kenya mnataka namna hivyo, there's nothing wrong. The deputy president can be one of the five people on the Kenya Kwanza side. Alafu on the Azimio side, Kalonzo Musyoka awe one of those people. Where is the problem? Hata mimi mwenyewe ndio ninakaa kwa hiyo mkutano.